Ready? That equals meeting. Siku hiyo nimekwambia uniambie ni kwenye zilikuwa zimekuja nini? Si ulikuwa umeniambia, nimekwambia ulikuwa umeniambia juma hiyo ni ya kwanza ulikuwa umeniambia 17 something ifanya kila kitu. Na ya pili ukaniambia kutumia KJT ni 14 something. Ukitumia kona post 16 Saidi post 18 averaging post umetumia, so inakuja so bora imekuja 17 tena. Si 18 ukitumia 18 zote ilikuwa inakuja 14 something. Ilikuwa na difference ya around 2000.
Ita manio. Kaeleka mwenyewe. Sasa kofia. Bwana mkubwa sio kukumbusha ukapoitini zako lakini mwaka wa kwanza. Mimi hata nikijifunza kuswim sikuzitumia. Hapo gari za nini? Chake koba, unazijua? Tuamke hapo kidogo. Ukienda stage ya Githurai. Ai, hapana. Ni Rudhuri. Enda sasa kwa unaenda na bus station. Ukitumia Moi. Moi ni ile iko Kenya. Tunapenda hiyo. So liko Rudhuri. Ingie moja Kenya mpya. Kenya mpya. Ni right sasa kwa unaenda nyumba. Kita tangia ya kwanza Kenya utapata Kenya. Kita ya kwanza. Ona. Niko Rudhuri. Tumia Google Map. Fungua hapo nini? Fungua Google hata hapo. Fungua Google hata umuonyeshe. Bwana, check ile hiyo. Rudhuri, kuna watu wana Rudhuri. Fungua Google hata. Kuna wale Kenya mpya zilikuwa. Google hata ndio itamsaidia muende. Unaenda Accra tena? Hati Accra? Na uko Ghana? Umepotea already hujatoka. Jamaa uko Ghana. Na unaenda South Africa. Hata Strickland straight. Straight. Mwali utaenda kupata barabara yenye inateremka hivi na hiyo barabara itaenda tu. So Strickland nyingine ni straight. Mwisho. Hadi mwisho. Mwisho mwali hiyo. Hata utaona hiyo jina ya hiyo soko. Sasa wewe Sini kwa ghorofa. Ni floor moja. Hiyo nyumba ina so nasema Tiriki straight. Chop. Ile ikitokea barabara nyingine. Sasa hiyo barabara Tiriki ni so hiyo barabara unajua Tiriki ukiingia unafika hiyo barabara nyingine. Sasa ndio tunakuambia Sheikh Karume hapo zitumie hiyo. Sasa ndio kwa soko. Kona hiyo barabara ndio peke yake tayari kona yake.
ya kufanya kuna shika Karume. Sasa hivi nisikie nikisema shika Karume. Obviously tupate moja kukui. Fungua Google hapo muonyeshe hapo. Muonyeshe hapo. Asiende kusema oh. Kuotea aseme ati sijui. Hiyo ndio anaweza ona nayo. Sasa azione. Umeniambiaje? So, umeniambia ni unanikatia pesa ngapi? Yeah. Yeah. Umetoa wewe pande ya dili kweli. Na chuma zote ni 16. Haya. Nikutumie ngapi? Hapana, siwezi kuwafikia bwana. Nakutumia 12,000. Haya, nakutumia hapo kile na chukua madini. Hiyo madini inafaa kuwa sasa hivi. Nikutumia kwa ina namba. Hivi bwana. Ndio tunataka kuexplore nataka nikuonyeshe hii. Yaani hapo ndio iko katika ya maji. Dunia. Umesema kwa hii namba? Sasa hii kwa azini iko nataka kushika swali na hapa hizi kwa kidogo mimi hapa lazima nifanye moja Zungumza na picha hapo. sema natakaisha huko sinyeshe hizi sema mimi nataka kama sina actually naweza kwa hizi ni sababu napata hivi kama So hapa ndio walipigia 40 years. Total mala. Sasa kwa shamba. Kwa shamba kwa hiyo leseni. Hakuwa na Google Map. Hivyo ilikuwa na shida tu.